Dada moja anaitwa Christina Shusho aliyeimba wimbo Zakayo shuka, lakini Zakayo bado anapanda. Zakayo amepanda sana. Sijui atafika wapi Zakayo. We, vile tu naongea ndio na tumuone. Hata me ako huko kwa hizo miti atumuone sasa. It was even better, wakati tu kwanza tuko tumeanza hii story, lakini sasa tumeongea, tunaomba shuka yake ni kwenda ai bottom up nini bwana. Hizo stories za jaba hizo ni mambia. Hakuna hizo. The hustlers, yeah, hustlers. Yeah, this is the walker at the ne, what's this? Sasa mliamka mapema kupiga kura. Sasa muamke mapema zaidi kutafuta pesa za kulipa kodi. Mliamka saa 12 kuvote. Sasa muamke saa 9 kutafuta kodi. Tuko tu hapa tu. Alafu mwambie Mungu amsaidie. Atatusaidia tu, maana yeye ni wa huruma, atatusaidia.